Kabla rasa karavulishia libakia lijao na mtiezi jemu hawengi, ile murvil bari la humba ni zanyumeni. Mfanyi abonma ni kamjawavia, msinye ni kangele ile ijao isimvire. Mama! Nariyeshi hali ya Mungu arjandia. Ripare hai. Kamu ya Mungu na nguvu kaifunzi. Nariyeshi hali ya Mungu arjandia. Nariyeshi hawe. Ayumu aya murisha isa yangita. Nariyeshi hali ya Mungu arjandia. Hadisi yangi wana takidin subira. Kamba umkulu polisi haus umbelinda davelo abani afira stumbu haobe hali ntongozlo bani patro yo hato ntama dzira nguda hajutani ndoni wanyawani hali no accelerate tongozini watu jawansiki haraka nimjidze bangu mweletse tongozini wajoe wantu da gonvan njana ngamidziwa wahinshuwa mbana wa mdelinda shunga shashika sintoero kabla noweka regia bena rumjue yoha liti ibnu amba wafanya jeshi Alo Liti, wao fanya jeshi? Vansar mwamsagara, neka tima kumitsa janzwa na wavu zabaki zobakia. Ni mwana wangu vontu toka u, usizioni hira, manona mafikira mema, unseidie. Usishangi, be neka utsa uvuki ni ntungu ifanya vojana, ibnu asijiluhana tasuku amba avavu hao, si jeshi wala tiranya. Wamin samhara sof manane wona gendarme sonore en joie sonore asia jan fanyanketi ah basi bavuza hatwar oku jilian na mwabini wa mwamin kwa kubale ambana nanki kwa mwana bweni ni mjwao hirwa neema uo tinunga manana esiku mbili beti mwona mafikira mema di wakambu na sumu makama di wae na mpatani bi akarti ya mpumuswafu lazimwani kemba o mwanabwini mwenza hikma. Haya kwa heri, benyangu delera zinichurumia ihawa ya komori. Mwana wangu, usienda di havi. Usishange papa, nisalimia ifamilionsi. Unisashie yo na rave. Uwambie tena amba nyangude wakatu nliti aislam pata pata wakweli kwa heri. Nana hirekea mtukasi swali hari mwaifami. Nisiregia za hali upanga tuashahe mchangani Mungu bauda hisa hongua mkana baraka. Halo, Nema? Kwe? Tufereshea? Marahaba na mtufereshea, hiki na paruhana? Aparuhana, beharmuanta za kuri. Saya lewa Ibnu aparuhana, tinauda goni Bekarista sirkada ajua wala raya tuka wanti ajua amba ibnu ahayati. Atazida wa zivire patro Ismail aparezi fungoza lazmani za mtu awa atuaro. Atava kushuara. Lazmalu nge konji hazinu ujumuwa zise. Dagoni maana awa wadagoni hangu weke. Nimuwa zise. Arendeni. Atahopara wakatunu simwani ya Nazirelu. Maana angiaela. Basi tibora wanita chikalini wanda warongoa. Si subutu. Mana tufanya wafu maminifu. Nema. Kwe? Yo hadisi nunda malazmani parane de tushinori hadisi. Utoshino mwazi se ibnu au kutoshina? Sabu. Ihazio jambe nifani. Ibu natoka wangu. Ha. Ila wa shaka neka mungu arvayo. Basi wakum tumambia direktori andel konje.
Hewawe, rega kamwe konje yangu dawa saman kamwe. Haya, nikenda samwe. Na mamja njolo konje yangu dawa saman. Haya, kwa heri shuhulira. Narishewe sirikali ni bewao neka wailewa inamna liti ibunu kawashinda wa siku. Biro tsaile wa ihazi ya woja na mwifanya. Mutere pia zimbaru za marahare na ya malagu ya marahare wala liti asiparihwane ata ishimpinda tsailewa. Na bavu raha kwa tuwa umudzu. Chef, usimjua liti. Nisimjua fete liti. Bika chojo wa kamhoda raha na wanyu wana majeshi. Wahijiri majendo. Ima de baina ya wanyu makadunga madi. Kamwambia na kweli au yoha amzini sani. Shaka mvele hayoha marahare na uku nchini. Akozorfa habari. Habari lotipake telefone utosha. Jeka muhira nambani habari yu. Karvingia na mwana maji akozarve. Biro, sabu sijua mbaliti na ibunu wanu wananya na bao de yoha. Patron yoha katojua jidukwe mhenu ya hema de yomili. Mwihire mfashimpinda ahauwe histuari halia ya hijiri. Mera. Nam. Kwa mwana ongo. Sam papa. Usenda wa mwihire mfashimpinda. Amba komanda sumwira haraka jivan. Papa mchule mafure. Wawe timwizi wala oti mnafiki wala kwa uwa. Enda nrenge ujeno wan. Dako papa. Shafispinda, papa suhila. Deni? Shafispinda. Deni, nako kwa jua ljina usiregi ya mwambie, mwambie mbatisija. Ambe mwajumire deni? Mwifamshipinda. Tungi hantini? Papa suhila, aliwande, beaka otese habali. Aya, narunga banarindi. He, Shafipinda. Deni? Shafipinda. Tungi ontini? Oshindisa nkundu, mcha shona nkundu. Wamide ndisa ukundu uri kulukulu, kweli bahode komanda. Bini sutilia tatavu, parinjon hule uri debajini. Kelke jours apre. Chami chef. Yele zazi ntongo sumu ahambiazo. Pare umtowe biro shtwayahe udavuni. Sumu aeleza ambaliti waika kajua mba ibunu unu mananyahe. Patuan yohadi amuhira amambia. Lira duyoyo mipeke di uangilia nanayo ata liti watulia sembe wakato watawa bimaza ibunu akazilia. Kawajua amba ule akafu au akabama. Vavo liti na ibunu wani wantu wavamoja. Ikao mbarasa karsijua mantungu yoswa fintini. Komandan, somahani, beri sirege ha patron yuha afasavan. Haraka basi wehemoja banu bige na habari ya swafiha. Kabla rahe sirikali karegea patron yoha, narivulishezi habari mana madzau zitu wandi sahuja. Mbeli mwabeni Amina, mana Isa libarua lingi ya roho. Kila utaoshi some, shilingani hama utujuo shisome. He, sisona, au zindi zangi kwa. Mwana wangu. Shindi sume karatasi ni mama nukurusha shishi mama bahu funguwa kitiko nisi kiti yao. Oh,
Mama, papa nafungua, angalia feshe. Sasa ni mwana wangu, tola kantraru. Tola kantraru na nasa na fete. Amina mzinzi hudu wa shuku mwesi abama. Mwana wangu, tangamia. Mama, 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 mama. Hello, hello, mama, mama. Almasi zinduzahi aendidi hako kwa hii antaba. Gugu, mamafu. Ama, inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Sabu kala sumula mpuhu. Kala sumbu. Asa koko zantini. Koko, kala gwani. Deka koko. Wajewe mvamu. Wajewe baru na pesa. Mama bari barwa sama. De afa. Ama, mwesi kwa kwa na mashari na maba na mabarbo. Matomu. Luhas din den la kala viravafu. Hey kuku, kuku narende lagun kuku. Namagale mangu. Haraka mjuu wangu, haraka mwanangu lora mjuu emmaho. Kuku, kuku nida, kuku nida. Haraka limasi jikaze. Koko hauharaka wa wasil dagoni, unu koko aliyo na hikima, aelewa ambayini tongo iliyo baruani diya mangamita Amina. Ava lavi li baruali soma, la mrenga iroho mwezi mungu wa haki. Zili ndara nruha, ratiki zabani. Ama badu, lewa mi mtumi waho samba, ringilia na hawema, lori silawa na hawema. Tena kadi ya radhi, angwa. Wangu leo, wenami na kusi na nrolo na wami. Ami samba tufungu watola kantrapu. Wanyawe samba, lupare roho hini. Wangu de wakati unu. Jivuremu izobwe na Amina, amba usindi nrilia, mbewa ami tusulisha impevo ya binti vita, na jarumu ejana maya Amina. Allah, subhanallah, senksa ero, yo lana uhensi akiba, besho de shamkomo, assalamu alaikum. Juwangu almasi. Naam. Tasya hiheya. Hiheya havi koko. Kavwa hiya chutu koko. Makoveti daluvambe kavusiyo. Gunyadza kashinda pare roho. Mana wayo mveza nyadza hebe na Amina kiasi ya utosha. Hahuele wamba kiasi ya shiza ashimparao. Wala waika mteze mtumewa hesheri samba. Nyadza ajelea wajau amlalia de Amina uju. Yani irtorongwamba utwabibu afu uju mwamuade. Msiba de wangia. Almasi shundi mana ilewa ama wanu wantu wafawo wa ili. Tumbi ya handa ifanya, arengedo mwana pesarabuzi ajungu habana mtiti, mne alawa ambio zaha simuzungu habe binti vita. Hey, mwana, urende nuendona hujia? Lasun sendra havita wendo wa fina wawina jau. Baro, baro. Hey, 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 mwana, tulia, tulia, tulia. Wom jendeni urabusi. Karugwati nale, balama, arabang damruma. Hey, nalitana, basi amuamma hojeje. Akamengi karatasi, ajene hatu. Mangaga tesema afu. Wapangwa jisimoja kwene afu. Na nyeregei haraka dagoni. Mana watu duwa lazimano na mzungu mtu uo.
Basi ndunga. Hey mwanamson, fulishia ndo unuambia obo mwanamsa mtitiso ndo para mtu hawangamiza. Mtu fulishia muhu wahe. Hako rendri, meene kasi ndesi para sentongo zonto husaidia manansiju wa ntongo. Hagi amze almasi nkwa imihono. Hutaha amregeze hao ne ajaone kartasi ya mwangamiza mmahe. Almasi agijele za amba asimdunga beiruho kayajiviwa. Waende tawaiparanzi ya ni alimasa mfososhi ya haji asenda mora mvio. Hei mumtoli! Hei mumtoli! Minda minoso na ndiyo! Yako chijita ndunga! Ahotaa amdiri kibinti vita asilawe jindi watuka wajua za hiviri. Hagi amlishi ni ya indadiri kideziruho ziliodagoni. Alimasa ashuku tawaiparanzi ya ni ya mono binti vita amba maza asimali zezifando za hurenga lupare. Yule, ndo mangabitza mangu. Binti vita hibuza apara madomo na wa Amina Almas. Havu, chifu, hoi. Wanyo na mamsika mchenu, na mamsika mchenu. Ala msiti, chifu. Bandro na talo na mtu mchonga na hushuka, yote tungu nyao. Bako, mparuzini bako, na hushuka. Haa. Be atafanyaje jeni lazimona tapiliro. Binti vita shoti na alimasa mdungu. Shibabu, shibabu. Binti vita mwendo unu aelewa mbalibarua lisomwa na lolifanya hasara. Binti vita higadabu ya silifu saa utaliru ya. Mwenye na mamsika mjenu, na mamsika mjenu. Be musidale likalima la wadzadi walirongoa. Amba mwanamta ushindwa haankili be kashindwa handiyo. Vavu na mjue amba binti vita kashindi mtawa Almas. Masike mameche yamu. Mba shijuga mituwa jini. Ama. Binti vita kashindra aenda harmo metera hamsini na Almasi amzingaria. Ama. Amsusulia binti vita lisaluva na shundida shili yao. Mwana ndiri kibene ndulie mangu. Hei, apa wana mbana ya chanusewa? Mungu Arjandia. Ripare hai. Nareshi hali ya Mungu Arjandia. Nareshi hawe. Ayubu aya murisha. Isa yangi. Kufulisha. Nareshi hali ya Mungu Arjandia. Hadisi yangi wana Takidin Subira. Watukufu na kamzivu ni hadisi na mtizi shemu. Haufumba tu. Yidi tsorvolbari ya humwelisha ni tongo nzuzuri. Mjaboni zanyu wanyu ya mafani wavia. Musini na mwakengili wa mashirisho. Ile zilada zisimvire. Wala musidali hurpartaji hawe ingi hawanzanyo.